Usitie kishaka mama. Nafurahi kukufahamisha kwamba mwanao Ruby amechaguliwa kati ya wale wanaoenda ngambo kwa masomo ya juu. Nimefurahia sana. Nimefurahia sana kukusikia hiyo habari. Mam, nani aje leo umebambika hivyo? Kwani form ni gani? Nilikukana wacha kuniongelesha hizo lugha zako na zenye ongeanga na wasichana rika yako. The challenge is not the promise. Shida ni hii. So like today we are to have fun. So baby, I'm all yours today. Me too. Sasa Mama Ruby, naomba uchukue hii barua, muende mwipitie vizuri, mjaze kila kitu. Kisha utairudisha hapa ofisini. Yeah, so mami hivyo ndo barua inasema. Naona Mungu halali. Hey. Kila siku naombanga hapa, lakini watu wanaona kama mimi nacheza. Unaona vile Mungu amejibu maombi yetu. Amen. Sasa. So, good afternoon, Madam Ruby Chan. So, I'm Dr. Benjamin from Sterling Medicare. So, I just need to have a quick examination of your body. Mtoto wako. Nini afanye msite daktari? Mtoto wako, Mama Chan. Mtoto wako. Ana ujauzito wa mwezi mmoja. Baby. Yes, baby. Thanks for coming along with me. Me by then, I'm on a respect. All along. I see. All the way up. So I'm the only bitch, right? The main chick. The main chick. Yeah. Okay, it is a little game. Yeah, I'm the main chick. You're the main chick. I'm the main like, girlfriend. Yeah, like, I mean it. Alright. I dare you. Back. Bobby? Yeah. Fine. It's funny. Doctor. Yes, we have a critical condition of a lady bleeding. What's the condition? Adieta la malo. Dalagi esuroda. Dalamara umatingaman. Tingamalo adiane dala. Adieta la malo. Dalagi esuroda.